public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to ban this country. I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Sisiku walikuwa hapo on Tuesday tulikuwa kwa court. We atutaki kuchoma hawa watu, nataka watupatie policies za mwananchi, sindio? Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate linda mama, na watoto wakienda shule wakule. But the bottom line of leo, ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua, wa Kenya si wasikii Gachagua? Viva vijana, viva! Viva Gen Z, viva! Long live the Kenyan democracy, long live! Asanteni sana. Aya, Frederick Okongo, Frederick Okongo, Frederick Okongo, yeah, speak from here. Wa Kenya mjambo. Aya, sasa leo mimi naitwa Frederick Okango, kiongozi kutoka Nairobi. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Mmejua sababu zetu za kukuja hapa leo ni kupeana maoni kuhusu huyu mtu anaitwa Gachagua. Huyu mtu anaitwa Gachagua, mimi niko na sababu tatu za kutaka aende nyumbani kama jana. Gachagua ni mfanyikazi wa umma. Katiba ya Kenya inatuambia kwamba mfanyikazi wa umma anatekeleza mamlaka yake kwa niaba ya wananchi. Gachagua, kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa umma, hajatekeleza wajibu wake kuheshimu nchi. Hajatekeleza kazi yake kuheshimu ofisi yake. Hajatekeleza wajibu wake kuheshimu wale ambao ako nao. Na ndio maana mimi